Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. So Oscar Sudi namuona kwenye ukurasa wake wa Facebook anamshambulia kabisa. Wamemvamia Archbishop Anthony Muheria baada ya press ambayo alifanya na wenzake mapema leo hii, wakidai kwamba kuna sehemu nyingi tu serikali haijakuwa ikifanya namna ambavyo inatakiwa. And hii hapa imemletea shida kubwa sana Anthony Muheria, kwa sababu Oscar Sudi amekuja hapa kwenye ukurasa wake wa Facebook na kuandika kwamba it is dumbfounding to see Archbishop Anthony Muheria preaching the gospel on one hand and finding tribalism on the other hand. Muheria lacks moral authority to criticize the current regime because he is akin to double speak. The cleric is on record for backing the past regime even when it was clear it had failed Kenyans and must be bold enough to steer away from tribal politics. Kwa hili hapa sidhani kama naweza nikakubaliana na Oscar Sudi. Hata kama Anthony Muheria ni Mkikuyu, mimi siwezi nikakubaliana na Oscar Sudi, kwa sababu sasa hapa nani ameleta ukabila? Tuongeeni ukweli, ni Muheria au yeye Oscar Sudi? Hii topic ya ukabila nani ameleta hapa? Kwa sababu kitu ambacho walifanya Muheria na timu yake asubuhi ilikuwa ni kitu cha kawaida tu, kumwambia tu Ruto, you know, uongo acha. Njia ndo hii unatakiwa kufuata. Hii legeza, hii ongeza, hivi na hivi na hivi kai. Kwanza hata huyo ndo mtu ambaye anatakiwa kumshow love, kwa sababu mwisho siku kuna sehemu ameona haiendi vizuri na akakwambia peleka hapa vizuri, kesho labda vitu vitakaa sawa. So mimi sijaona sababu ya Oscar Sudi kumshambulia Muheria. Another post. Where was Muheria when bodies were turning up in River Yala during Uhuru's regime? Where was he when the economy was spiraling downwards? So nataka nizungumzie kitu ambacho najaribu kufanya hapo hapa Oscar Sudi, but before that nataka niseme asante kwa team Double Updates kwa kusimama na Jennifer. Jennifer ni mmoja wa ni mke wa mmoja wetu kwenye team hii hapa ya Double Updates, na baada ya sisi kuchanga kidogo kidogo tulifanikiwa kumtoa Kenyatta tukamrudisha mpaka kwake nyumbani Matasia. So Jennifer yupo stage 4 ya cancer, and baada ya kukaa Kenyatta kwa muda mrefu bill ifika 700,000. So mume wake Habil ikawa ameshindwa kupata ile pesa, and kwa bahati nzuri naweza nikasema hospitali ikamwachilia, wakamwambia okay, unaweza kupeleka mke wako nyumbani, kwa sababu God forbid akifariki hapa hospitali itakukazia kabisa, kwa hiyo lazima utalipa hiyo 700, or kama sio 700 utakupunguzia tuseme mpaka 600. So Habil akaona 600 it's amount ambayo sidhani kama naweza nikapata, kwa sababu pia ana kazi nzuri ambayo anafanya. So akaona heri ampeleke nyumbani. So kutoka kwenye mchango wetu, Jennifer tulimlipia ambulance, tukafanikiwa kupata wheelchair, tukalipia madawa, tukafanikiwa kupata madawa pia, na akaenda nyumbani na tukampa na cash ambayo ilimsaidia, na najui inaendelea kumsaidia kwenye matumizi ya nyumbani, kwa sababu pale diet lazima iwe sawa, madaktari lazima wanakuja pia, wale manaso lazima wanakuja kuhakikisha kwamba you know wanambadilishia hivyo vitu ambavyo wanatakiwa kuvaa na vitu ambavyo anatumia kila siku. But again anaomba bado mume wake Jennifer kwamba kama tunaweza tukasimama nao kwa muda mfupi tu basi atashukuru. And sasa hivi kitu ambacho naomba kutoka kwenu watazamaji wangu ni kwamba kama tunaweza tukapata kitu kidogo, we are doing a 100 bob challenge Jumapili hii hapa, basi niende pale hata na ka shopping kadogo tu, unga kidogo na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo wanahitaji, then I'm very sure everything will be okay. And hata kabla sijaendelea na kuletea the X plug, hii ni kampuni ambayo inakusaidia kuhakikisha kwamba gari lako lina muonekano nzuri nje na ndani. Nazungumzia magari ya aina ya Toyota Mark X na Toyota Crown. Wana uwezo wa kukubadilishia muonekano wa nje, lakini pia vile vile muonekano wa ndani. Sasa mara nyingi unakuta mtu ana gari lakini performance sio nzuri vile, unanielewa? Una Toyota Crown yako, una Toyota Mark X yako,
lakini mafuta inatumika nyingi. Mtu anakupigia story anakuambia bana mimi nilienda Kisumu ni 10,000 kutoka Nairobi. Alafu wewe kumbe ulitumia 17,000 unashindwa bana shida iko wapi? The X plug na dawa yako. Taa zako zimevunjika. Unashindwa kuelewa utafanyaje? I think kwa bei nafuu kabisa the X plug wanakushughulikia. Bumpers, vioo vya gari, wanashughulika na hata services hapa za kawaida tu, and mpaka kwenye engine usiku na wasiwasi kila kitu. Toyota Mark X, Toyota Crown, magari ya kifahari pia, and kama unayo and unashindwa kuelewa bana ni wapi unaweza kupeleka gari yako, then do that. The X plug wapo pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukacheck pale, ukashop online na watakuletea mpaka nyumbani. Uzuri wao ni sio lazima uende kwenye duka, wanaweza wakakuja mpaka sehemu ulipo wakakufanyia kitu ambacho wewe unataka. Inadepend na namna ambavyo utaelewana nao. So the X plug wanakushughulikia kiujumla kabisa kwenye gari lako hilo la Toyota Mark X na Toyota Crown, alafu wewe utaniambia ikoje service yao. So hebu tuangalie kabla hata sijaendelea, nataka kuangalia comments kunaendaje. Naona mwingine anamwambia respect man of God. Kuna mwingine anamwambia sasa najua mna plan vile mtamtoa juu yake kuongea ukweli, but itakuwa ngumu. Okay, he can't be impeached unfortunately. Mwingine anasema kwanza ficha meno ama ujiume ulimi ukiongea Kiingereza. Mwingine anasema impeach him, alafu anacheka. Impeach him, I think ndo comment ambayo watu wameweka kibao sana, but again mwisho wa siku hiyo haiwezekani, si ndio? Hiyo haiwezi kufanyika. So let's talk about Oscar Sudi. Unajua Oscar Sudi ametufanya tuhisi kwamba William Samoei Ruto ni mungu fulani. You know, huyu Ruto huwezi ukamwambia chochote. Si kama unanielewa, huwezi ukamwambia chochote. Yaani kwamba eti amefanya vibaya, huwezi ukamwambia. Yaani ni mungu fulani kadogo. So huwezi ukasema chochote ambacho wewe unataka kusema. But again, point ya Sudi hata hai make sense. You know, tulishatoka kwenye hiyo kipindi. Tulishatoka, yani tuko kwenye this is the fifth president. Hata tuzungumzie mambo ya kama Muheri alikuwa ananyamaza kipindi cha Uhuru na ameamua kuongea kipindi cha William Samoei Ruto, shida iko wapi? Okay, mimi nauliza tu, shida iko wapi hapo? Hapo sasa unaanza kuweka ukabila. Shida iko wapi? What about kama kipindi kile hakuwa amejifunza na amejifunza sasa hivi? Muda unasonga, siku zinabadilika, hata watu wanabadilika namna ambavyo wanaona vitu. Labda kipindi kile bana vitu vilikuwa ndio hivyo. Hiyo ana kitu ambacho kinanishangaza ni hata wao kipindi cha Uhuru walikuwa wanaongea vitu vikiwa vinaenda vibaya. So sasa hivi wanataka kuassume kwamba hawafai kuongea vitu vinapoenda vibaya kwa sababu wapo kwenye serikali. So mtu mwingine naye akiongea inakuwa vibaya. In fact hata wao kipindi cha Uhuru wangeongea na watu wawashambulie, they were like hamtaki tuongee wakati vitu vinaharibika. So sasa hivi wapo kwenye serikali, watu wengine sasa wanasema hivyo vitu ambavyo wanavifanya sio vitu vizuri, Oscar Sudi anakasirika. So nyinyi mnataka tuishi vipi? Tunamuona hivi Ruto kama mungu, sio hata akifanya vibaya tusiongee? You know, Oscar Sudi point yake hai make sense. Then issue ya sijui ya ukabila hapa kwenye hii kesi sasa. Akina Muheri walikutana, wakaongea walichoongea. Sidhani kama kuna ukabila wote. Kama sio yeye anaileta hiyo topic, sidhani kama Muheri alimaanisha ukabila. Kwa sababu hivyo vitu ambavyo akina Muheri ya pale, in fact hata sio Muheri ameongea like moja kwa moja. Kuna wengine walikuwa pale, they are like Ruto na serikali yake uongo ni nyingi. So kama Ruto kwenye serikali yake uongo ni nyingi, hapa kuna shida gani jamani? Tuongeeni ukweli. Hapa kuna shida gani? Mimi sidhani kama wamefanya chochote kibaya. Mwisho siku kuna uongo ndio ukweli ambao upo. So ukweli huu hapa ndio Oscar Sudi hataki. Ah bwana, hatuwezi tukaishi maisha hayo. Never. Hatuwezi. Then Oscar Sudi anajitafutia shida na anajitafutia ugomvi na Wakikuyu. There is nothing. Sasa wewe hawawezi wakaongea. Yaani wakiongea inakuwa ni Mkikuyu. Hata mtu ambaye anaongea vitu ambavyo vina make sense ni Ukikuyu Oscar Sudi anaona. Hata Kinole Sapit si mmeona kabisa wanaongea au hamjaona Kinole Sapit wakiongea? Nitakuchezea hii video. And wamekuwa wakishambulia na ndo hata watu ambao waliweka William Samoei Ruto kwenye kiti na bado uwaga wanaongea. So mimi hata nashangaa Oscar Sudi anasema nini, kama sio kujitafutia shida na ugomvi na watu kutoka Mlima Kenya. Anyway, wacha niwaambieni. Kuna shida Bishop na wenzake kusema kwamba mnafanya vibaya sehemu fulani. Kwa sababu kama unafanya vibaya sehemu fulani na amekwambia pale haufanyi vizuri, si
wewe what you are supposed to do ni kurekebisha. Sidhani kama kuna story nyingine ndefu watu wanataka kukupiga hapa. Umenione? Okay, kwa hiyo mnataka kusema kila kitu ni sawa. Ni swali ambalo linataka kumfikia Oscar Sudi. So everything is okay. There is no need ya kuuliza kama imefanyika vizuri au vibaya, si ndio? Sisi tuwe tu yani wapumbavu tu, bora tu yani sisi tupo tunaishi tunapumua. Hatufai kuuliza kama kitu hakijaenda sawa. Ndio hivyo nitakao tukubali tu. Ah, Ruto ni mzuri, Ruto mzuri. Hawezi akawa mzuri 24/7. Kuna vitu atafail kufanya vinamna ambavyo vinatakikana na ataambiwa. Na ndio kitu kizuri. So heri hata akina Muheria, point nyingine ni kwamba wakae upande wa wananchi. Ino kwa upande wa wananchi ni muda mrefu sana tumekuwa tukizungumzia mchango wa hawa watumishi wa Mungu kwenye ukuaji wa taifa letu. Kwa sababu mara nyingi unakuta wao ndio wamekuwa wakitoa hizo platforms za wanasiasa kupiga siasa nyingi, then at the end of the day hakutaka kuna kitu muhimu ambacho kinafanyika. So kama wameamua kusikiliza na wananchi vilio vyao, then mimi I'm not seeing any problem. Yeah, na kwa sababu the more tunanyamaza the more atafeel ni kama he's doing the right thing. You know, mimi hapo ndo sasa na shida kidogo. The more tunaendelea kunyamaza, the more inaonekana kwamba he is doing the right thing. The more tunaongea, the more anaweza akajua wapi ana fail, wapi anafanya vizuri. Mwisho wa siku ni binadamu wa kawaida. Binadamu sisi tuna fail, kuna vitu tunafanya vibaya. Mwisho wa siku lazima tuambieni ukweli kwamba hapa na pale sio sawa. Turekebishe, tutengeneze ili mambo yaende vizuri. But sasa akina Oscar Sudi hawataki. Tunaelewa as much as huyu hapa ni rafiki yake, ndugu yake na nasikia vibaya labda sometimes watu wakicriticize na wakisema kabisa hii sio sawa, hii sio sawa. But hata yeye anataka kuelewa huyu Ruto ambaye anamtetea sio Mungu, ni binadamu wa kawaida. Na anaweza kakosea sehemu na anaweza kafail sehemu. Akiambiwa kitu ambacho ana fail doesn't mean that mtu ampendi. In fact hii inaonyesha love kubwa kwamba Olaf mara nyingi watu watataka tu wewe endelea kufanya vibaya. But kama unaweza kufanya vibaya mtu akwambie umefanya vibaya, that's the best thing mimi sijai kuona dunia hii hapa. So kwa nini tusiambiane ukweli? Anyway, hebu niheshimu ni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. But Lisa Pete amefanya the same thing ambayo amefanya Muheria na timu yake. So mimi hata sijui kwa nini anashambuliwa hapa Muheria. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Services standing with them, we say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services delivery, especially on essential sectors like health, education and agriculture. We want to honor all those who lost their lives, the injured and anyone who have lost their property. We remember all who died during the current protest and convey our deepest condolences to their families and friends. We also pray for quick recovery. We demand an end to extrajudicial killing and use of excessive force against peaceful protesters. We also call for immediate arrest. Who have done anything wrong against any Kenyan. In the same vein, we demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced in court for possible prosecution if there is any criminal against anyone. In this regard, let the police be allowed to enforce the law and order without political interference. The emerging trends of arresting and abducting of Kenyans who hold contrary opinions must stop. Freedom of speech and of the press. We must uphold each and every one of us has a right to information. Kenyans, to do that without intimidation, we condemn the recent act where media personnel were attacked in a broad daylight. We say no to harming of anyone who is informing.
please desist from actions that will jeopardize the very future that we are all fighting for. As we as a church will monitor and report any progress that is made and also demand that whatever has been committed should be implemented. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands, some of which the president has begun to address, firing most of his cabinet secretaries, signing of the IEBC Amendment Bill 2024 into law, and the resignation of the Inspector General of Police, among others. Now we ask that as he goes on to appoint a new team, he should look at merit, not any other thing that will be used for people to replace those who have been left out. The rule of law. We urge both the government and the protesters to uphold the law and avoid any action that may lead to chaos and cause further suffering of the people of Kenya. Let the police provide protesters with security and manage protests in a professional manner without resorting to use of live bullets or tear gassing peaceful protesters and arbitrary arrest. Genuine protests have been infiltrated by opportunists who have used the protest to cover as a cover to destroy properties, loot and steal. Shutting down of businesses is not acceptable. Curtail movements and create fear or anarchy is unacceptable. This undesirable turn of events must not be given a chance. Destruction of property and looting must stop. Government must act swiftly and implement the raft of measures which are demanded by the protesters and the general public, including cutting government expenditure and wage bill, reducing the size of government and prioritizing essential services to ensure the capital flights and siphoning of public resources is stopped, to freeze both local and foreign accounts of all corruption suspects and cause audits and such of such accounts, reigning in corruption, including at county levels, and reviving programs that will help lower the cost of living and spur growth in the economy. In view of these measures, the government must come up in the next 1 week with an implementation matrix of these demands and make it available for public scrutiny and monitoring. There is much talk about creating employment. We ask the president to lead his government to develop and implement a Marshall Plan to address what we are calling the 5E IBC Amendment Bill and Cabinet Dissolution. We appreciate the IBC Amendment Bill 24 months of all who are charged with running of these critical sectors. We see the current crisis not as the Kenya we want. Let us promote an all-inclusive engagement and support. Yes. Nitajaribu ama nipatie ndugu yangu kutoka nauliza pia wale wote walio katika uongozini waweze kutubu makosa ya taifa. Tunaomboleza pamoja nao na kuombea wale ambao wanaugua waweze kupona kwa haraka. Tumeshangazwa sana na hali, na kwa sababu tayari kuhakikisha Wakenya wanapata huduma muhimu. Na kwa Wakenya wote tunaomba ya kwamba tusimame wote kusema hapana kwa injustice ya aina yote, tuseme ndio kwa integrity ya kila mmoja wetu, na tuhakikisha kwamba sisi wote tumeajibika kwa yale ambayo tunatekeleza. Tunaomba sisi wote na makanisa tuweze kusimama kuboresha inchi hii na kuhakikisha hatutaipoteza, tutaijenga kwa ajili ya kisasi hiki na visasi vijavyo. Hivyo ndio ilikuwa statement yetu siku ya leo kwa taifa la Kenya. Asanteni sana.
So tumeshukuru sana, Mungu awabariki. Okay. And a short reflection.